mama. Sijazaa mtoto muhuni kama wewe. Babako alifungwa jela maisha kwa wizi wa kusingiziwa. Lakini wewe nakuona utafungwa maisha kwa wizi usiokuwa na maana. Niondokee hapa. Tena leo hakuna kula leo. Hawa wanaokufundisha wizi wa kupe na kula. Kisrani mkubwa wewe. Niondokee usinitafashe roho yangu. Una adabu wewe. Kwenda zako. Alhamdulillah. Karibu paka ndani. Asante. Ndugu yangu, za maisha hapa zasemaje? Alhamdulillah, namshukuru Allah kwa kushusha rehema zake. Kwani wewe mwenyewe dadangu unaonaje? Na kuona ni mtu mwenye furaha, mwenye afya njema, alhamdulillah. Kweli namshukuru Allah. Paka nilipofika hapa. Sina la kusema. Vipi na wewe dadangu? Mimi si jambo, alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu. Na naendelea kusukuma godomo langu la maisha, laendelea sawa. Na ule ndugu yako yuko kweli? Maana nimempeza toka tuliposoma madrasa. Ndugu yangu yaendelea vizuri na yupo salama salimi. Na nadhani pia umepishana naye njiani. Maana sasa hivi ametoka enda zake madrasa. Lakini nikwambie dadangu, nilipata changamoto kubwa sana kumlea yeye. Lakini kwa neema za Allah namshukuru. Kwani yasema katika Qur'an, la in shakartum la zidannakum, mtakaponishukuru tazidishieni. Basi mimi sina hali wala jinsi ila kumshukuru yeye, kwani yeye peke yake ndiye mwenye kushukuriwa. Mashaallah, na ndugu yangu na memory card toka kwa tasoma madrasa. Ama kweli ule mwalimu kafanya kazi. Inshallah Mwenyezi Mungu atamlipa wema wake. Amin. Wewe nawe sasa juu uko wapi siku hizi? Umepotea? Dada, kubwa lipi? Hata sina la kusema. Nimeamua kwenda Samburu kwenye zadini. Lakini mambo huko. Huko pali pagumu sana. Huko mahali hakuna mwenye dini wala aliyeamua kusukuma dini. Na inshallah Mwenyezi Mungu ataongoza. Amin. Na umefanya jambo kubwa sana na la kheri. Kwani umetimiza ahadi ya mtume na hadithi yake aliyofundisha. Asema kuwa khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Bora wenu ni aliyesoma Qur'an na akaifundisha. Sasa wewe umetimiza hilo na inshallah Mungu atakujaza. Amin. Na wewe pia. Amin. Nakumbuka. Na maana tunatakupeleka kwa mwenyewe. Hivi yani ushakuwa unataka kuondoka? Swahiba, hatuba gani mimi na wewe? Wacha nipeleke hii amana alafu nitarudi. Inshallah basi urudi mapema maana nitafurahi sana tukijumuika katika chakula cha mchana. Sawa, mimi na wewe tena. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah kipindi chetu cha sahihi tutasoma somo la hadithi. Hadithi inazungumzia kuhusu nasaha iliyopokewa na Ruqayyah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia sana kuhusu nasaha. Tukirejea katika hadithi yatuambia hivi: an Abi Ruqayyah Tamim ابن أوس الدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا لمن؟ لله ولكتابه ولرسوله والأئمة المسلمين وعمته. رواه مسلم. متومي أتوبيا الدين النصيحة. ديني نكبيانا نصيحة. والحسين مو نبغي. طب ما بسوي شيء بغي أتولاني. حسين.
Huseni una nini? Mbona unalia? Makubwa. Zubeda. Naam. Huyu mdogo wako ana nini? Mbona yualia? Ama umemburuvi njiani? Manake wewe uchelewe na kujua mimi. Wala sijamudhi. Huyo nchimbi. Nini leo asubuhi tulipokuwa tunywa chai? Ampoa mahamri kidogo na mama akataka kuongezwa akakatazwa. Ndio kilio chote hicho. Wewe mpuzi sana eh. Kisha jua wewe Zubeda, kila kukicha mimi nakuona wazidi kukosa adabu. Mimi nakuuliza mambo ya maana na nakuuliza maswali ya kueleweka, wewe ni kiguguzi wako. Na mimi pia nasikitika sana katika madrasa hii kupata mtu mwanafunzi kama huyu. Sijawahi pata haya maradhi mimi nijilia katika madrasa hii. Na namuomba Mwenyezi Mungu inshallah njalie ni atafutie tiba ya tibiki ya maradhi. Amen. Kwa sababu yatakukiza nyinyi nyote. Kila mtu atakuwa kama mfano wake. Sababu ukosefu wa adabu kama mfano ugonjwa macho. Mtu akikuangalia kama uona macho, akikuangalia hivi na yeye anaanza kujichikicha chikicha jito, utakuwa naye macho yashakushika uona macho. Tukirejea nyuma katika wale wanafunzi wangu niliokuwa nao, mmoja wao ambaye ni mwanafunzi wa kike alikuwa ni hodari sana katika kila aina ya masomo na kila aina ya fani, si masomo pekee yake, kila aina ya fani. Huda, mpaka sasa katika madrasa hii sijapata mwanafunzi bora kama Huda. Huda alikuwa mwanafunzi mwenye heshima jambo la kwanza, na katika mwanafunzi ambaye kwamba alikuwa aongoza katika bidii yeye. Na kuambia hivi, lau kila mwanamke ama mwanamume, hasa nazungumzia watoto wa kike kwa kipindi cha sasa, watoto wa kike wengi hawapendi kusoma dini, wanadharau kusoma dini, wanaona dini haina faida wala haina maana. Mwisho wa kwisha ndo anakuja kufanya mambo ambayo kwamba hayana msingi. Inafika hatua mpaka mtoto wa kike kujitwahirisha usafi wake hajui. Umeelewa? Hajui hata kutawala kwa sababu ya masuala kama haya. Sasa kwa yeye ninamzungumzia mambo ya maana, yeye anajibu utumbo wake huu. Mimi nitamuelewa vipi? Si kama kunidharau. Inshallah kwa haya yote niliyozungumza nadhani mtayazingatia. Mwige mfano wa Huda. Umesikia? Na insha Allah huyu Zubeda sina la kumwombea ila ni kumwombea Mwenyezi Mungu amuongoze. Amin. Yeye na kila jambo muslimi. Amin. Kwa hivi sasa nadhani muda wa swala ya adhuhuri ushafika. Insha Allah tutashuka chini tukatawadhe tuswali, kwa sababu wengi wetu hapa jambo la kuswali wao hawataki kuswali, yani wanapita na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo isiwe sababu ya sisi kuto kuswali. Tutawadha tushuka chini, tutawadha tuswali kabisa, twende zetu majumbani. Sawa? Insha Allah tutaonana na watakia mchana mwema. Ila Firdaus, na kuomba tafadhali kamwite mamake Hussein na muongeze naye mambo, kwa sababu haya yanatokea leo nafsi yangu haina raha kabisa. Tutaonana muda mwingine na watakieni mchana mwema. Haya, twende nyumbani. Salamu alaikum. Vipi hali? Alhamdulillah, nashukuru. Vipi nawe mjomba? Ah, mimi nashukuru alhamdulillah. Za safari? Ah, kote kuzima ila kuchoka. Ah, umechoka kweli? Nipe kusaidie mjomba. Ah, asante mwanangu, asante. Asante. Ah, karibu mpaka ndani. Ah, asante. Karibia mama. Asante. Ah. Ah. Eh, mjomba niambie. Wallahi mimi nashukuru alhamdulillah. Mwanangu nashukuru kukuona. Na pia yani nikikuangalia uko kiheshima. Wallahi umefuata mwongozo vile vile kama wadadangu mkubwa ya. Kweli mama alitulea malezi mazuri sana. Na namshukuru Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kila siku baki unajua lazima tushukuru Mungu, si ndio? Ndio. Tusikae tunakwenda gaivi hivi, lazima tumkumbuke Mwenyezi Mungu, sio? Ndio. Sasa vipi kazi mjomba? Ah, kazi huko alhamdulillah bwana, nashukuru ila ukiwa huko si unajua masuala ya hospitali, masuala ya daktari? Ndio. Upumui. Yeah,
upumui, manaki hujakaa kidogo. Wasikia mgonjwa dokta, sasa unajua kule mimi ndo daktari kule, sio unajua daktari mkubwa. So mgonjwa yote akiletwa lazima niitwe. Mbona sijakaa nahudumia mhudumu kama yeye namba mgonjwa. Nimepata hii likizo kidogo nije hivi nyumbani. Alhamdulillah nashukuru sana yani. Basi mjomba sasa jihisi wewe uko nyumbani kabisa. Sasa nikuandalie nini? Nikie maji nikahoga alafu wewe mwenyewe unajua utaandalia. Sio unajua mtoto mimi na ugaga napenda kwenda nini? Mambo ya nyumbani? Nishachoka na vyakula vya kule nje, mikebe tu, mikebe. Wali lazima utakwenda kupata supermarket. Huko lazima maduka duka yetu tunajua kule maharagwe mkebe mwezangu. Kuna paka samaki wa ndani ya mikebe. Huko mbolea tuzitoa shambani kabisa. Sasa sasa ndio maana nakuja na vitu vya nyumbani raha tu. Washa ni enjoy likizo. Basi niandalie ya maji kidogo nikupa. Sawa? Haya mama shukrani. Salama Kahsin. Karibu kituka. Sina haja kukata, nikisimama pia nasikia. Subhanallah. Salama. Mama Kahsin, dhumuni la kukuita hapa leo nimeliona jambo ambalo kwamba limenitia hofu kuu katika nafsi yangu. Kisha istoshi, Hussein alikuja madrasa hali akiwa iwalia. Nikajaribu kumuuliza walizwa na nini, lakini sikupata jawabu. Na nilio lilonitia hapa limeniuzi tangu ntokako. Sebu se wewe, kwanza nkuulize, hii madrasa yako unatoa ufanisi wa elimu ama wa ujambazi? Dadangu, mbona unauliza maswali yasiokuwa na mwelekeo? Hii ni madrasa ya watu kufundishwa ilmu na tabia njema. Ukiniambia maneno kama hayo ni sawia tu na kunidharau, tena kunidharau kiasi kikubwa sana. Kukudharau na kudharau haswa. Kwanza hata huna sifa za kuitwa mwalimu wa madrasa. Mwanangu hakika sioni anachofundishwa hapa, hana hata chembe ya nidhamu. Na huyo Hussein uko kufaulu kwake ni kwa kuna kumfanya awe mwizi aje anaibia mimi mamake. Subhanallah, dadangu umefikia mbali huko na umenidharau sana, na kwa maneno yao uliyosema hakuna ukweli hata mmoja. Na pia na imani katika Mombasa hii hakuna madrasa hata moja ambayo kwamba yafundisha watu tabia mbaya na ukosefu wa nidhamu. Mimi hayo yote sina haja ya kuyajua eh. Mimi ninawaleta watoto wangu hapa wafundishwe elimu, sio wizi na utovu wa nidhamu eh. Kuanzia leo usijaribu kuniita kwa kesi za kipumbavu pumbavu. Mwenye na hata kazi tungu nzima za kufanya, na kesi nasikiza kesi za upumbavu. Tena kwa heri ndra zangu. Mama Kihusen, huko ulipofikia na kuona waelekea kupotea. Na insha Allah Mwenyezi Mungu atakuongoza. Kupotea? Kama ngekuwa napotea mimi ningekuja hapa. Ningekuwa na madrasa nyingine, mimi bado sijapotea. Tena kwa heri. Wallahi dadangu, hivi najisikia njia kali. Dadangu, naomba tuongozane kwenu kwa sababu sisi kwenda kwetu mamangu atashambuliwa na maneno makali. Hussein, hapo huna budi. Cha msingi tuongozane utakuna kula kwetu. Kwanza sitoshe leo nadhani kumeandaliwa kila aina ya mapochopocho. Ah, dadangu, tashukuru sana wallahi. Jazako kwa Allah. Jazakallahu khair wa badil khair jannati na'im. Amin kulluna jami'a. Ha tuongozane. Huda, assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Firdaus, leo umenitia wasiwasi sana. Yaani hivi ilikuwa na vibe winje nikufuate. Ah, wasiwasi nini tena? Mbona umechelewa leo? Na kila siku wafika mapema. Kwani umefikiwa na nini haswa? Dada, leo nilipokuwa njiani Hussein alinisimamisha.
akanielezea mambo ya kuhuzunisha sana. Amenambia haja tia riziki tangia asubuhi. Ah, subhanallah. Ya kweli haya? Ya kweli, ilinibidi nije naye. Mashallah, umefanya jambo zuri sana kumleta hapa ili na yeye apate kutabaruka. Okay, achana naye. Leo nikuarifu, he, tuna wageni tofauti tofauti. Akiwemo ule ukhti niliyosoma naye madrasa. Leo ataungana na sisi katika chakula cha mchana. Basi Firdaus, bila kusahau, kuna mgeni angefurahi sana kukuona. Ila sasa hivi amepumzika kidogo. Lakini akiinuka inshallah mtaongea. Huda, tumeanza kufichana. Wapi? Sasa mimi na wewe ndugu, alafu tufichane vipi? Inshallah kuna neno. Siwajua tena. Mambo mazuri hayataki pupa. Wacha nikavue buibui nje nikusaidie saidia. Maana leo ushaniambia kuna wageni. Nyumba yetu itaingia baraka. Alhamdulillah. Sasa nakupendea hilo tu. Firdaus. Subhanallah. Yakusikitisha sana. Yaani waweza kuamini mama aweza kumnyanyasa mwanawe? Karne hii tulionayo sasa. Nasikitika sana. Haya mambo haya yanikumbusha mbali mama alipokuwa akinihusia. Mungu amrehemu mama. Amin ya Rabbal Alamin. Utadhani ameusoma ulimwengu katika kitabu. Mmoja baada lingine linatokea pale pale aliponihusia mimi kama mwanaye nikulie wewe ndugu yangu. Kwa hivyo na wewe Firdaus uyazingatie haya, maana haya si maadili mema kabisa. Sio tuliofundishwa katika dini yetu ya Kiislamu. Haya basi. Fanya haraka. Manake mweza kwa saizi ana njia sana. Hakuna neno. Haya fanya fanya basi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi. Karibu tena ukti. Pole sana. Nilikuwa nikuone na shule kidogo kidogo. Wajua tena saizi time za kula. Vipi uko utakako salama? Salama nitokako alhamdulillah. Na uni mtoto wa nani? Mwangalie vile anavyokula. Kana kama ametoka Turkana na njaa. Ehe. Imekuwa vyema sana wewe kuja hapa. Kuyashuhudia kwa macho yako. Maana mtoto maskini. Huyu ni jirani wa nyumba ya sita kuvuka barabara. Na mamake anavomtesa. La haula. Hapewi chakula huyu karibu mwezi. Na haya ni mambo kusikitisha sana. Subhanallah. Dadangu mimi nakushauri ni vyema kamone mamake. Wapi? Nenda kafanya nini? Kwani maneno yangu peke yake ndio yatamuongoza yule? Na Allah asema katika Qur'an. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hakika yeye haizi kugeuza mtu mpaka mtu mwenyewe atakayegeuzwa kwa nafsi yake. Sasa mimi hilo sikwambi urongo dadangu. Sijui itakuwaaje. Swa dakta ndugu yangu. Hiyo aya yasema ukweli. Kuna kitu nimekumbuka. Kuna mama mgonjwa na natakiwa ndio nikamsomee rukia sasa. Sasa mimi naona ni bora uongozane na Uktinaswa kwenye hilo jambo. Nitajitahidi. Yoyote atakavyokuwa kama nikumpigia simu ama mimi kwenda kule kwake. Inshallah nitaangalia. Sare basi ngakusindikize. Haya sawa. Alhamdulillah. Hussein nawe umekula mpaka kofia umeivua? Wallahi dadangu nina shiba sana. Hata sijui naweka wapi kofia, naona taruki naitupa tu. Lakini hakuna neno uko nyumbani. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Hamjamboni? Hatujambo. Hamna neno? Hatuna neno. Hamna neno? Hatuna neno. Aya zapa. Ehe. Bila shaka wewe ndio Firdaus kama sijakosea vile. Haswa hujakosea. Nami natumai wewe ndio mjomba Ismail. So daktari ndiye mimi, nani mwingine tena jamani? Wewe ndio mjomba Ismail? Eh baba ndiye mimi baba. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Wallahi nafurahi sana kukuona kwa sababu Firdaus ananielezea kila siku kwamba ana mjomba wake anayempenda sana. Kweli? Ndio. Wanipenda mwazuga? Mjomba siwajua tena. Sasa huyu mtoto anaonekana mtoto mwenye heshima sana na taadhima. Yaani najua anaonekana kama mtoto aliyofunzwa maadili ya nyumbani vizuri kabisa. Ila sasa tuachane na hayo.
Huyu dadako Huda yuko wapi? Hayupo Huda. Kaenda wapi saizi jamani, kaenda wapi? Ametoka kidogo. Manake toka nije nakuja kitambo sana, nalala, namaliza. Unajua kilichonanusha nini? Eh? Mikango ile yake. Yule mtoto kwa kupika kama mamake vile. Anakumbusha dadangu, nasikia shh, ikabidi nienuke mwanangu. Sasa ndaya niuma mamangu. Unaje ukaniandalie hicho chakula niletee nile hapa? Ah, kuna neno, jambo dogo tu. Haya basi, nenda mamangu kaniletee. Mtoto huyo Firdaus, wallahi nashukuru mama, Mungu katupa wana kama hawa wazuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni, karibuni mukai. Ah, alhamdulillah. Namshukuru Allah kwa kuniletea wageni watifu kama nyinyi. Ndio maana leo naona mvua yanyesha. Niwaandalia nini? Ah, shukran mama. Tuko sawa. Ah, basi hata kinywaji? Basi inshallah sunyeni. Haya. Maki Hussein. Shukran kwa kutukaribisha kwa kiti na taadhima. Ila jukumu kuu la kutuleta sisi hapa ni kuwa tumesikia mambo kutusikitisha sana. Kwani hivi unavomlea Hussein si haki kabisa? Mama, yule mtoto hana raha. Amedhoofika. Hana hali, hayuko kama wenzake. Kila kicha anazidi kudhoofika. Sijui humlei mamangu. Maana kesho utakuja kuwa na masuhulia. Yani, huyo Kisrani anakuja kuambia nini huko kwenu? Shaelewa. Hiyo ndo sababu ya kuja kutafutia ukula kwenu kwenda kurombeza vijumbani, si? Ha? Sikiza mama kefenye kwa mbili. Mtume sallallahu alayhi wa sallam ametambia katika hadithi yake. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sote ni wachungaji. Na kesho tutakwenda kuuliza kuhusu uchungaji wetu. Sasa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza hivyo, kwa nini utamhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hemu zingatia haya tunayokuambia. Naona mkosa kazi za kufanya nini? Yaani mtoke mtokako. Muje hapa. Oh, Hussein, vipi Hussein usaniga? Ha? Hussein gani? Yaani mimi sijui kulea, si? Basi zaeni wenu. Mwale mutakavo, musije kuniingilia mimi na maisha yangu. Munisikia? Mwa kwanza wajua mwanipoteze time zangu hapa. Mketi na upuzi upuzi tu. Kwanza hebu tokeni bwana, mwanipoteze muda wangu bure. Tokeni, tokeni, nendeni. Ala. Ewe, munikobole ya mijito mtaki kutoka. Asubirini basi. Kwa jaka letelepa ngala babake Huseini. Subirini? Ala. Wapumbavu wakubwa nini? Mkosa kazi za kufanya? Hamuna kazi huko makwenu? Kazi kuchunguza mambo ya watu tu. Usabasi, usabasi tu. Vanga wakubwa nini? Halo, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali? Alhamdulillah, nashukuru. Vipi, umenikumbuka? Naam, Mansur, au si? Yeah, Mansur. Vipi, scholarship na visa zimeingia tayari? Mambo yamekwenda vile vile tulivyotarajia. Ziko tayari. Okay, please basi utani processia documents zote inshallah. Ah, inshallah. Inshallah, tafadhali nijulishe kama kuna lolote. Haya, wacha basi mimi nielekee. Asalamu alaykum jo. Wa alaykum salaam mwanangu. Pole kwa kukuweka. Ah, inshapoa, inshapoa. Hata nishakula Firdaus mwanangu anekia chakula kile ulichopika, wallahi nashukuru chakula. Ah, mapishi yako si mchezo mwanangu. Odi. Karibu, karibu baba, karibu. Odi tena jamaa. Karibu baba, karibu. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Karibu shekhe. Asante.
Habari yako bwana? Wallahi alhamdulillah. Na nani? Bukhair. Mzima kabisa. Wallahi mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Karibu bwana, jisikie uko nyumbani, jisikie uko huru. Karibu baba. Asante baba. Eh? Asante sana. Yo. Sasa huyo ndio Ustaz Dwan. Bwana karibu sana. Tena shukrani sana. Kwa kumfanya mtoto wangu namna hii mpaka alivyo. Si unaona mwenyewe? Wallahi alhamdulillah nashukuru sana. Bwana pongezi tena bwana. Asante. Na sasa hivi basi ndio mwalimu wa Firdaus. Oh, mashaallah, mashaallah. Mimi lazima kupe mikono mengi bwana. Asante. Kwa sababu naona wanangu yani hawana hali wako vizuri kabisa. Ila Huda unanishangaza sana. Kumwambia ndugu yangu, yani kumtambulisha ndugu yangu kwamba mimi ndio ustadhi wenu. Lakini cha ajabu hujaniambia huyu ni nani kwako. Samahani ustadhi. Kwa kweli nimekosea. Huyu ndiye mjomba wangu, ndugu yake mama. Mimi najua tangu siku zote katika umri wangu mimi najua Mariam mamako hana ndugu. Kumbe huyu ndo ndugu yake. Yeye ustadhi. Mimi ndio mjomba wake huyu na ndiye mjomba wake Firdaus unayemfundisha sahi chuoni madrasa. Wao uone rangi tunafanana eh? Uone vile tunavyoendana. Rangi za mitume baba hizi, rangi za Makureshi. Eh? Sasa. Eh? Sasa. Ai wow. Haya. Tuyaache haya. Na jambo kuu ambalo kwamba limenileta hapa. Wajua ni muda sasa. Tangu nilipokuwa na Mansuri siku zile nilipokwenda ofisini kwake kuongea naye masala ya scholarship. Lakini sasa kusema la ukweli lazima la scholarship mimi sikulifuatilia. Sasa likoko mimi ninakuja hapa nataka kujua umefikia wapi katika swala hili. Kwa kweli ustaz, inaonekana kama mbaya umeota. Sasa hivi natoka kuongea na Mansur. Na habari nzuri ni kuwa scholarship na visa zote ziko sawa. Ila tu iliyobakia ni kwenda kuzipata kule. Alhamdulillah ala hadhihi neema. Kweli Mwenyezi Mungu jamani ni mkubwa. Sana. Wacha Mungu aitwe Mungu. Kweli. Ndo akasema katika Qur'ani, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Lau mtazifanyia idadi neema za Mwenyezi Mungu haziidadiki. Jamani, yote tuyaacheni haya. Utakusikia baba sema. Leo kulikuja mwanafunzi wangu mmoja pale madrasa. Ndio. Aitwa Hussein. Ndio. Alikuja na hali ambayo haieleweki. Mtoto alikuwa akilia ajabu. Basi nikasema afadhali nimwambie mwanafunzi mwanzake akamwite mamake Hussein ili aje nimuulize kilichomsuibu huu mwanzi Hussein ni kipi, mbona yualia namna hii. Basi yule mama alipoitwa kuja kwangu mimi yana tano na haya kueleza, alikuja nipurumshia matusi. Yani huyu mama unayemzungumzia wewe ni mamake huyu Hussein ama ni mama gani? Huyo huyo alikuja kunitukana ndugu yangu matusi ya ajabu. Wallahi hata kwenye kamusi kuyatafuta pia huyapati. Yani huyu mama haswa mtu mzima kabisa aje mguu mosi mguu pili haji moja kwa moja mpaka akuporomshie maneno ya kukosa adabu. Wallahi lazim. Ustadhi kama wewe unawafundisha watoto maadili mazuri kama haya, mpaka namuona mwanangu hapa mzuri namna hii, nimetoka safari namuona yuko vizuri nyumbani, yuko salama. Je, hii leo anakuja kupromoshia wewe maneno ya kukosa adabu? Huyu mwanamke ni mzima. Jamani, basi hayo yalokufika wewe ustadhi madogo sana. Una maana gani kuniambia hivyo? Mimi si kitambo natoka kwa mamake mtu kumpa nasaha kama Muislamu mwenzangu. Leo yapata mimi ya kusikitisha sana. Alinifurusha kama nguruwe. Jamani. Wazazi jamani, twakosa nini? Kwani tuko na roho mbaya kama hiyo? Kwa nini tuko na roho mbaya? Watukana mtoto, watukana mwalimu ambaye yuamfaidisha mtoto wako kumpa elimu. Leo hii waenda kumtukana matusi makubwa mwalimu kama huyo. Hiyo ni sawa kweli jamani? Mimi nakwambia tupitie mitihani. Poleni, poleni tena poleni sana. Ustadhi hapa pamoja na mwanangu kwa mambo yaliyowafika. Poleni sana. Poleni sana. Na Mungu inshallah. Wapa subra. Haso wewe ustadhi, Mungu akupe subra sana. Maana inaonekana unapitia mambo mengi sana. Pole sana baba, pole. Kazi ya walimu shekhe na mitihani
kweli. Nataka subra sana. Mungu akupe subra sana ustadi. Allahumma amin. Amin inshallah. Mwenzio mchukie. Waalaikum salaam. Ehe madha, nipe mchapo mpya. Sina mapya na makuku. Ah mamangu, mbona nijibu hivyo? Alafu onekana sura yako imevimba kwa hasira. Ungua kama kitumbua kilolo mafuta. Hana bio unsibiwa na nini? Usitake kujua zaidi. Maana ukiendelea, ni kama kulitunisha jeraha ambalo lishaka ukakitambo. Ah, tuachane na hayo. Huyu mpumbavu leo akija atanijua vizuri kama mimi nina. Atakijua kilichomnyima nyoka miguu nini. Ehe, niambie utafanya nini? Maana leo sitaki kuikosa hiyo movie. Najua mwenye nitakachomfanya. Hebu ingia chumbani ukaangalie pesa zangu za chama unlete. Maana nataka kwenda kuwapa wenyewe pesa zao. Mwanangu uvivu nkuzidi mpaka mato pia yankuwa matege hayaoni. Hebu nipishe mimi niziangalie. Nazika hapa mimi. Takuwa zinkwenda api harapi. Ha? Maadamu tufuga ya jambazi ndani nyumba, kila kitu kitakuwa hakuna. Kuungana na baba yenu jela ndiko huko. Hata sijui nitafanya nini mimi. Hajagaro nitamwambia nini mimi? Salma Adula nitamwambia nini mimi? Hajatiba nitamwambia nini? Na viwezapi vitavaa chama mimi? Safari. Janga linipata kweli kiboko safari. Jini Subiani aingia. Muone ile kanzu kuandika kwenye mabega utasema ni mkulima. Na sura zake zile. Ajifanya mwema ili hali ni mbwa mwitu kavaa ngozi ya kondoo. Subiani? Si Subiani, huyu Subiani Rajimu huyu. Habari zako zote nazijua, sina haja kuhadithiwa chochote. Ninachokitaka pesa zangu. Pesa? Nipe pesa zangu? Mami sina pesa. Nakwambia nipe pesa zangu. Ama nenda kastoe pale mahali ulipozifita. Maana leo nitakuua nikukatekate nyama ndeke chome kwa teni keti ni ile mwenyewe. Mamangu yankuwa hayo. Yaani mimi kila kukicha katika nyumba hii mimi ndiye muovu. Wallahi mami najua wasadikisha maneno ya Zubeda. Kwa taarifa yako. Kuanzia leo hakuna kula asubuhi, hakuna kula saa sita, hakuna kula usiku. Umenisikia? Utaanza kufunga kuanzia leo mpaka Ramadhani. Umenielewa? Ha? Tena niondokee na sura zako mbovu mnafiki mkubwa eh. Kwenda. Ah!
We nawe ice cream ukwaju acha uzunguku ulimwengu huku. Zubeda, Hussein ataka kuniua. Ha? Nini? Nakwambia Zubeda, Hussein ataka kuniua. Hussein, mama nishakwambia mimi huyu mtoto ni mfisadi, katili, jambazi tena gaidi. Umeamini sahihi? Mwanzo umuone zile sura zake. Musi! Kama mpira pikipiki. Haya ndo tafanya nini? Pole. Sijakainuka kaja katumaliza sote. Hapa nilipo roho yanaenda mbio kama ndege za kivita. Mama, mimi na ushauri. Ushauri gani? Afadhali tumuue. Tumuue? Na unawazimu we? Tumuue kabla hajakuja kutumaliza sisi. Na kwake si kazi ngumu hiyo. Aviweza kama kucheza. Afadhali tumuue. Kama ushaona matukio yao ya kijambazi aliyokufanyia, si afadhali tumuue? Mwanangu, hilo ni jambo gumu. Wewe una jambo rahisi? Hujui kama uchungu wa mwana hujui ni mzazi? Hilo siliwezi mwanangu. Sasa ma, wewe watarajia hizo methali zako ndo zitakazokusaidia? Ha, sasa subiri uchungu wa mwanao uende ukasikilize kaburini ndo utajua. Shtuka mama. Fanya maneno, hiyo kazi rahisi tu. Mwanzo mimi nitakusaidia. Kuwa ngangari. Ndivalo naliwe. Wankufa wengi wa maana itakuja kuwa yeye. Mwanangu, tutalifanya hilo jambo, sawa? Sure mother. Firdaus mwanangu. Naam ndio. Hivi jana nilisikia maneno hapa yakiongelewa kuhusu Hussein. Yale maneno kusema kweli mimi yalinitia simanzi sana. Yaani yaliniingia ndani ya moyo, yani sijui nilikuwa nayasikiaje, yananitatiza. Huwezi amini. Wallahi, wabillahi, watallahi, usiku mzima mwanamume wa watu sijalala. Yani nakaa nawaza yale maneno ya jana kuhusu Hussein yalivyokuwa yanaongelewa hapa. Sina raha nayo. Yananihuzunisha. Yananifanya mnyonge. Hivi nikuulize. Hivi huyu mtoto alimkosea nini haswa mamake mpaka mama kimpendekee, yani apendekee kumfanya vile yule mtoto namna ile? Kitu gani? Mjomba, hapo mimi pia sijui. Maana yule mtoto tangu majuzi tuaona ile hali yake ya kiafya yazidi kudhoofika. Maana sio hali ya kawaida, maana nakumbuka zamani, mashaallah, mtu na mamake raha tupu, wanaishi vizuri, lakini kwa sasa sielewi ni nini. Inshallah nikipata muda between hizi siku mbili, maana kidogo nimeshika na kazi hapa na pale. So nikipata muda inshallah baina hizi siku mbili, ningependa tuandamane mimi na wewe mpaka kwa kina Hussein, tujue chanzo, kiini na huo mgogoro wote unatokea wapi, kwa sababu mimi wallahi maneno yale yaliongewa sina raha kabisa. Hakuna neno tutaongozana. Haya,
Sawa sawa basi. Nenda basi siwe zako jikoni. Kaendelee na kazi zako huko jikoni. Maanake nasikia njaa sijala. Sijalala, nasikia njaa, nilete chakula mamangu. Sawa? Haya. Na? Mwanangu, keti chini. Hussein mwanangu, na jambo muhimu nataka kukueleza. Gani? Tangu nilipokukemea na kukutolea maneno machafu, nafsi yangu yanisuta sana. Nashindwa kuvumilia. Nabaki nikilia huku nikijutia. Hussein, naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Mamangu, mimi nishakusamehe fi dunia al akhira. Isitoshe wewe ni mamangu, siwezi kukuwekea kinyume. Na ingekuwa si Mungu kukuleta hapa, mimi singekuwepo kabisa. Asante mwanangu kwa kunisamehe. Ila nataka nikuandalie chakula kizuri ambacho kitambo ukipeza kukila. Chakula gani hicho mama ulivyonisifia? Natamani kiwe kama sasa hivi nikile mimi. Wacha pupa. Mambo utayatupa. Haraka haraka haina baraka. Hani na baba amesha kuahidi nitakupikia, nitakupikia. Enda zako mwanangu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hujambo mama? Sijambo. Mamangu da. Leo nitakuwa na kijisafari kidogo. Mjomba, hivi ushapata marafiki na umekuja juzi tu? Usijali, si unajua mimi ni mtu wa watu na napendaga sana na watu. So ila si hayo. Safari yenyewe ni kwenda kumwangalia Hussein, ile habari ya Hussein. Lakini uko wenda kwa kujua kweli? Sije ukapotea tu. Siwezi potea, nitaandamana na mwanangu Firdaus atampeleka tu. Basi naofia jambo moja. Sije ukafukuzwa kama nilivyofurushwa mimi kule. Usijali, kuna kitu ujui na kuna kitu uelewi. Hebu niambie mjomba. Panapokuwa na watu wazima na mimi mwenyewe ni mtu mzima, hakuharibiki jambo. Kweli naamini. So, inshallah kila kitu kitakuwa sawa sawa tu. Lakini sitofurahia mkiondoka hapa bila kula. Sasa ilikuwa na haraka lakini itabidi nikae. Mtu wa kiume. Haya, mpe kalingi leo. Leo tumepika bidi, yani ya kuku na mayai yake. Alo, juisi gani? Juisi ya maembe. Santa. Oh, kisa watoto wa kike raha yake ni. Alo. Basi mtoto wa kike, basi ya nini ya uko jikoni. Anda. Zubeda? Zubeda? Nama. Nama. Kete mwana. Mwanangu. Nama. Mambo yenda kama tulivyopanga. Ila nilipokuwa nikizungumza na Hussein, alinitia huruma sana. Kwanza alinambia nisamehe. Pili alinambia maneno ambayo yaliniumiza sana moyo wangu. Mwanangu, hili jambo ni gumu. Hata sijui kama nitaliweza mimi. Mama, mama, mama. Ushaanza sasa. Kisirani yule ana ukarimu gani akafuta maudhi yote aliyokufanyia? Ama ashakufanyia ndumba? Maana achelewa hata kukupiga falaki mtoto yule. Si tu apanga wewe wapangua. Hii ndo nafasi kuu ya kumuua kabla hajatumaliza sisi. Kweli lakini tutafanyaje? Ha? Hiyo sumu tutaitia wapi? Kweli nakumbuka. Wakati tulipokuwa tukizungumza, nilimwambia nitampikia chakula kizuri ambacho kitambo hajakila. Na mimi nishatayarisha biriani jikoni. Waona je, tumsilenda na biriani? Itakuwa bora zaidi. Lakini tutaitia vipi ndani ya biriani? Si ndio tutaumbuka sisi? Mimi naona afadhali uende ukatengeze juice jikoni. Tutamkorogea pale katika juice. Tena uijaze tele. Nitaka pale pale akino amalizike kabisa. Sawa mwanangu? Sawa.
Mwenzio mchukie kwani alikukosani, maneno mzushie chukiwe kwa yakini. Mwenzio mchukie chukiwe kwa yakini. Kisha unafurahia ahuzunike moyoni, fahamu yuwa umia amejawa na huzuni. Kisha unafurahia nishafanya kama ulivyoagiza. Na asipokufa leo, nitajua kweli kuzaa mwana yeye uzajini. Ushatarisha kila kitu? Kila kitu ushaika. Ushampakulia? Champakulia. Juisi ushamwekea? Pia. Basi sawa. Wajua nini? Wata tuende zetu kwenye chama. Nataka Lidia angalikitokee, tuwe hatuko. Kabisa. Maana kesta Lidia nikupatie wewe. Sawa? Sawa. Basi acha mimi nikavae buibui. Bibi, yani inavonukia hii. Tena livo ipeza tangu Mwalidia Mahasna. He, leo nayo. Leo siku yake ile. Salamu alaykum Hussein. Alaykum salam. Karibu tule. Salamu alaykum. Alaykum salam mwanangu mama. Jambo. Sijambo. Unaona baba? Karibuni. Naona uko katika harakati harakati babangu. Hmm? Wakanda kanda tumbo si? Haya babangu, asante baba. Ila madhumuni na hususan haswa ya kuja hapa ni kukujulia wewe hali yako. Je, umzima mwanangu? Na alhamdulillah. Na nini? Vizuri sana, lakini ingekuwa bora zaidi tungeonana na mamako. Nataka kukuambia kitu kimoja. Na kuomba mwanangu, utie maanani vizuri nitakavyokuambia, sawa baba? Jua ya kwamba utakuja kuwa mtu muhimu katika maisha ya wengi, na hususan haswa hata wewe mwenyewe binafsi. Umeelewa baba? Ndio, nimesikia. Umeyatia maanani? Usipuuze, usizarau, yaingize ndani ya akili yako, okay? Aya baba, vipi? Wewe nawe wajivuta ukitaka ajuza wa miaka 100. Ma, kuna kitu ninasahau. Ah, kitu gani? Unajua kile kichupa nyumbani ninasahau kukiondoa. Wasema nini? Mama nguwe, ushanikanga na mafuta yangu mimi. Sijui nina za toto na za taira mimi. Jitoto pumbavu hili sijaona mimi. Mpumbavu kama nyama ya mbavu. Mjinga kasirobo wewe. Sama, utaanza kutukana hapa barabarani? Licha ya hapa barabarani hata chooni nitakutukana. Jitoto zuzu kama nini? Halina akili. Mbaya wako ndo huo sasa. Una uzuri wangu ni upi? Na uzuri wangu ni upi? Aya, hakuna la kufanya, akimwagika hayazoleki, twende nyumbani tukayamalizie nyumbani. Mbona unajua kuna?
Baba, vipi? Ina maana mpaliwa au? Mbona unaonekana kama una raha? Nini ba? Na shida gani kuanzia leni lotuma? Hadi sasa hivi. Asante dada. Sasa hivi yani tokea asubuhi wewe umeshinda vizuri kabisa. Nisi kitambo kidogo ndo umeona tumbo linakusumbua, eh? Nini ba? Hussein. Kebu Firdaus. Naam. Kimbia jikoni ulete maziwa haraka. Fanya haraka. Bana gani hizo mbaya? Jamba! Naam. Njoo mjomba. Vipi tena kuna nini? Njoo. Subhanallah. Kumbe ni sumu hivi. Zio mjazimu zio mzee hapo mpelekea haraka. Fanya haraka. Yes, hello. Ndiyo, habari yako boss. Mimi ni naitwa Ismail. Napiga simu katika mtaa wa Nyali Estate hapa. Kumetokea tendo la majaribu ya kuua mtu yani. Ndiyo. Ni house number 10, Nyali Estate. Ningependa sana mufiki hapa haraka zaidi ili mpate kuchunguza tujue ni kitu gani. Haya, asante boss, nashukuru. Wakati wote naweza kumpatia discharge. Okay, okay, asante. Mimi nakwambia tena, kiondoshe kile kitupa pale, lakini wapi ukunisikiza? Hey. Oh, ya Rabbi stara mola wangu, ya Rabbi stara mola wangu. Najuta. Afadhali ningekuwa sikukufuata mimi. Afadhali ningekuwa sikukusikiza mimi. Sasa mata laumiana na jambo lishakuwa. Mimi mwenyewe pia najutia hapa hivi. Fanye nini mimi mola wangu? Kaza angalia sura yake. Huu mama anakaa kuua kabisa. Mama anafanya kitendo cha ukatili sasa. Kuanzia sasa mko chini ya ulinzi. Pita mbele huko. Pita mbele. Wana nini? Tembea. Kwanza sisi tunatafuta hii mtu. Talala ndani huko. Yeye ninakujua. Mtoto mdogo analidiwa na Sengi, jua linalokupeleka huko. Wewe unaenda kufuata elimu. Chunga sana marafiki. Ukumbuke unakotoka, familia yenu ilivyo. Lilokupeleka ni elimu, fuata la elimu peke yake. Sasa? Okay, khairi.
Let's go.